Raila ana heshima yake. Tunaishi yeye ndo alileta freedom of speech kwa hii nchi. Kama sio baba Raila, sahii hatungeweza kusimama tuongee. Mimi ninawaambia watu wa UDA, mujifunze tabia. Mujifunze kuheshimu wazee. Ruto wenyu huyo amechanganyikiwa kama nyinyi wenyewe. Like father like sons, ndo unaona sons wako wamekuwa hapa, wamechanganyikiwa hata wajielewi. Hatu wanakuja kusifu UDA. UDA my foot. Hakuna kitu kama hiyo tu tunasema. Ninashukuru kwa hiyo nafasi. Asanteni sana kwa Kenya kunisikiza na asante sana na Mungu awabariki. Wa